Haya. Homa Bay hoe. Mimi ndio Simba Arati, gavana wa Kisii na deputy party leader wa chama cha O. Ebu nisikie mzuri. O. ODM uko hapa? Mheshimiwa Rais, mimi kama kinara msaidizi wa chama cha ODM na ukaribisha Nyanza hapa. Hawa watu ni watu wangu, ni watu wa chama, na mimi jana nilikuambia kule Migori, kwa sababu wewe ulikuwa naibu wa chama cha ODM. Sasa wakati utasikia furugu kule mahali upo, sisi kama ODM tumesema kwamba tutataka tukaribishe nyumbani. Mtakubali Rais Ruto Kenya, Ruto William akuwe pamoja na sisi, tukaribishe yeye katika chama, si ndio? Mwisho, nataka nitoe habari hii kwa ndugu zetu wanne: Mheshimiwa Joe, Mheshimiwa Opio, Mheshimiwa Mbadi na Mheshimiwa Oparanya. Sisi tumepeana nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Tafadhali msituangushe. Mheshimiwa Rais, utakapotaka wengine, mimi kama deputy party leader nitakupea wafanya kazi pamoja na wewe. Mwisho, sisi watu wa Nyanza, lazima tushikane pamoja. Na kura ikifika 2027, lazima tutakuwa pamoja. Na hii serikali inayokuja, lazima ODM itengeneze serikali. Kivyo vyote vile vile tutapenda. Asanteni, wacha nione tu nikirudi Kisii nipeleke salamu. Nasikia hapa kuna Wakisii 5,000. Wako hapa kweli? Hebu nione kwa mkono mahali wapo. Mheshimiwa, hapa ni Kisii. Hao wangwana ni wetu wote. Karibu sana. Asante sana, ni mkaribu.